Tulitembelewa na hawa wageni ambayo walikuwa wanajiita Bread of Life kupitia kwa pastor alikuwa anaitwa Nancy ambaye yuko pamoja na sisi hapa. I have recruited around 2000 students, primary about 800, secondary 300, university. The money totals to 1.3 million that I've given to Bishop Nandwa. Na sisi kama wazazi tulikuja tukaambiwa tutoe 300 each ndio tuweze kusaidika watoto wasome, but kuanzia saa hii hatujapata usaidizi yote. Wanasema sasa tuweze kuongeza pesa nyingine ndio watoto wetu wasome, bado hatujapata usaidizi. Mimi na hiki kundi yenye imetokea ati Bishop mambo ya atusaidie watoto wasome. Unajua hapa ni Nairobi, ukipata mtu anaweza kusaidia unakuwa pale teketeke ili aweze kukusaidia, sababu maisha hapa ni ngumu. Since I left the organization waiting for his call, he has been having meeting after meeting, calling these parents.